gani? Mimi ni dereva wa Tripin. So mimi kufika pale nikaona roli iko juu ya mawe. So kuiona hivyo na nikawa niko karibu, nikaona mawe imeangukia gari. Nikasikia nimegongwa mbavu. So nika twist gari upande ile, ndio nikarudi kapata balance nikaweza kupita. Hivyo ndio imekuwa. Kuna mtu ameumia? Kuna mama moja hapa nyuma yangu ndio amegongwa kidogo, lakini amepelekwa hospitali hapo chini. Yeah. Kulingana venye nimeona nikaa ilikuwa imeruzi control, ni brakes labda zilikuwa na shida kidogo, ndio akachapa hiyo bump akajirusha kwa mawe juu. Naona ni huyo mama moja na ni yeye peke yake amepelekwa hospitali. Yeah. Okay, naitwa Claire Andia. Kwa majina naitwa Claire Andia. Tulikuwa tuna travel kutoka Nairobi kwenda Western. Alafu tukafika Salga, gari yetu ikapata ajali na trailer ilikuwa on the kwani ilitoka kwa nini yake, side yake ikagonga blocks ikagonga na hiyo gari ikaumiza gari yetu. So but hakuna mwenye ameumia sana. We just have some minor injuries na ni hivyo tu. Okay,
Boy, they don't agree.